Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Kenya inategemea muundo mpya wa kushughulikia majanga unaojumuisha sheria, mipango katika kiwango cha kaunti, kuainisha hatari na vyanzo mbalimbali vya ufadhili ili kulinda maisha. Kulingana na Wizara ya Fedha, mpango huo wa kitaifa mwaka 2026-2030 wa kufadhili juhudi za kushughulikia majanga utajumuisha hifadhi ya takwimu kuhusu mali muhimu ya kitaifa na kaunti unaonuiwa kushughulikia hatari zinazoweza kutokea ili kufanikisha maamuzi ya uwekezaji wa umma. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa taarifa za biashara. Athari za kifedha zinazotokana na majanga zinaongezeka kwa haraka na hivyo kutatiza uwezo wa serikali wa kufadhili juhudi za kuzuia majanga, kudhibiti, kukabiliana na kujijenga upya kufuatia majanga. Takwimu zinaonyesha kwamba baina ya mwaka 2017 na mwaka 2023, serikali ilitumia shilingi bilioni 24 katika kutoa msaada wa dharura pekee, ilhali mafuriko ya mwaka 2024 yalisababisha uharibifu wa takriban shilingi bilioni 187. Mpango wa mwaka wa 2026 hadi 2030 wa kufadhili juhudi za kushughulikia majanga unanuia kubadili hali hii kwa kukomesha ufadhili wa baada ya majanga na badala yake kutoa ufadhili wa kubashiri na kufanya maamuzi ya mapema kwa kutathmini hatari. Wakati huo huo, vyama vya akiba na mikopo vinavyokabiliwa na changamoto za kifedha vitafadhiliwa kutoka kwenye hazina ya akiba ya vyama hivyo iwapo mswada wa vyama vya ushirika wa mwaka 2024 utapitishwa jinsi ulivyopendekezwa. Katibu wa vyama vya ushirika Patrick Kilemi amesema kuwa mswada huo pia unapendekeza kuanzishwa kwa hazina ambapo vyama vya akiba na mikopo vinaweza kupata mikopo ya riba nafuu badala ya hali iliyoko sasa ambapo vinapata mikopo kwa viwango vya juu vya riba. Referring to the SACCO amendment bill, which is talking about again, SACCO liquidity fund. SACCO liquidity fund is that if a SACCO is in distress, we need to have a fund which can come and give it some money to support it to come up. And also we are talking about shunt services. This is harnessing the power. Na hatimaye, ulaji wa maharage ya soya umeongezeka nchini, huku nchi hii ikizalisha tani 2,000 za zao hilo kila mwaka, ilhali nchi hii inahitaji zaidi ya tani 200,000. Kaunti ya Homa Bay imetambua zao hilo kuwa mmea muhimu kutokana na thamani yake ya juu sokoni na kipindi kifupi cha kukomaa. The production of soya in fish in aquaculture program is meant to intervene on feed production. That is because the main component for fish feed is soya. Kaunti ya Homa Bay inanuia kutumia takriban shilingi bilioni 3 kuimarisha uzalishaji maharage ya soya. Ndutamo Kami, Darubini.